Nimefungwa mboni, kiza limetanda. Na papasa mbele sioni, nimefika kikomo kwa fikira zangu. Nikayafanya yangu maamuzi. Wahenga walisema majuto ni njugu. Nalia sina wa kumlaumu. Ninalia nikisema ningejua. Ningejua nimebaki nikisema ningejua. Ningejua ninalia nikisema ningejua. Ningejua ninalia nikisema ningejua. Karibu chakula. Asante. Alinikutanisha mimi mwenye kufusi. Nikiwaza tu mwenye kwa mtoto mdogo. Unamaanisha nini mdogo? Sijakosea kuoa. Nakupenda sana. Unajua mdogo nimefundishwa nisije nikaigusishe chakula mdomoni kabla mdogo hajaanza kula. Wow. Asante. Unajua nini kifanya vile? Wewe ndio mko kesho. Ah. Asante mwangu. Unajua Mungu alipomuumba Adam na Eva alikuwa na maana fulani. Maana yake mtu mmoja peke yake hawezi kukamilika. Mwagwala. Uza. Unayemwona hapa ni mgeni machoni mwako, si ndio hivyo Mwagwala? Na mchini. Anaitwa Baseka. Unakumbuka nilivyokuambiaga kwamba alikuwa anaishi na muone? Oh, mwanangu sikiliza. Sikiliza tu. Tuheshimiane, tuheshimiane. Tulia basi mwanangu. Poa. Sikiliza. Nishaga kuzuia mara kibao kuniita muhuni. Unasikia? Haya basi. Nishaga kuzuia kuniita muhuni. Haya poa poa. Jiangalie. Takuumiza. Wewe zungumza vingine sio kuniita muhuni muhuni au nataka niondoke labda unazingua labda. Komzo wetu baba. Ndio tunavyoishi. Bas poa. Nashukuru unipokea. Wewe unatoka nani kwanza Mark? Nimesikia sijui Baseka, sijui Basekwa. Wewe unatoka wapi la? Natoka Kigoma. Kigoma au sio? Mhm. Haya umekaa kishombe shombe kidaradada nini kibampam. Tulie basi. Bila kuwa na mwenzako. Mhm. Yes. Nipitisha kidogo. Okay sir. Yana ile asubuhi unanigia buku hizi. Buku ngapi? Buku mbili. Alafu sitaki pingwe. Haipi? Haipingwi nishamaliza. Wamesha kukaribisha karibu mageto nini? Fresh. Ila buku mbili asubuhi tuwe safi. Nishamaliza. Imeisha hii. Wasikia Baseka? Wewe sikupigia mkwala kuna jabu kumbili hapa. Unaona wangu lakini amekaa kikauzi kinomo mpaka na makopa yani. Wewe mzee wewe kama nilivyokuambia nikuzoea naye tu hivyo hivyo. Shushazoea naye sio. Kuzoea naye tu babu. Ndiyo brother na maisha watu tofauti tofauti babu. Poa tu lakini da. Kwani kuzoana nao. Si, yani kwa kile kitu ambacho mtu anakipenda afu kikakusumbua. Basi tu yani mtoto kwanza akifika cha kwanza mimi namtwanga na simu. Kama hata simu hii hapa nikishampa tu hii hapa najua ndio kila kitu. Eh? Na mimi leo namfanyia bongo la surprise. Yani nikimpa hii simu najua nimeshamaliza kila kitu. Huyu mtoto mimi lazima nimchukue na nimmiliki mimi, eh? Hawezi kupatikana mtu mwingine wa ajabu ajabu labda kumiliki zaidi ya mimi na hudumia eh. Uzuri wa kitu gharamia. Kwa hiyo mimi nataka niweshe gharama zangu jinsi zilivyo kwa mtoto.
Nimeitika wito. Sawa, mbona una haraka hivi lakini? Kwa sababu unacheza na muda. Lakini hujajua ni kitu gani nilicho kuitia hapa. Ndio maana nimefika nikisikiliza. Sasa nikuambie kitu. Eh? Ha. Kuna kitu ambacho ndio nilikufanyia leo mpaka ukashangaa maisha yako hujawahi kufanyiwa kutokana na ndugu yako uliyokuwa nao. Eh? Sasa unageukea unaniangalia basi hata mara moja moja na wewe, eh? Na zawadi yako hapa. Tabasamu basi nione, eh? Eh? Wewe uniambie una mawasiliano nini nimekuletea? Mimi nikafahamu basi ni kitu cha maana. Emsikiliza, mimi kwanza kutoa ruhusa kabisa kutumia simu. Hiyo simu naitumia mazingira gani? Hebu nisikilize, hii simu utaichukua, utanemea ni moto, utadanganya kwa vyote. Wewe unajua ni binadamu wewe unajitambua, eh? Utafika utadanganya mimi simu nimepata katika misingi hii na hii na hii cha msingi tu usinitaje, eh? Kudanganya? Sasa upokee zawadi yangu bwana. Sijafunza kudanganya mimi. Shika basi pokea zawadi yangu nilokuletea. Yaani nimejikongoja kutoka kule mpaka hapa na nimekusubiri kwa muda wote huu. Chukua basi. Siwezi chukua mimi. Ah, chukua basi na wewe. Hii mpya kabisa sio leo unaweza kusema wewe labda na mchumba wako huko mmenyang'anya ndetee mimi lakini hapana. Mimi ni mtu mzima. Yaani mambo yangu nataka niwe nayafanya mimi nafanya mambo yangu ya ukweli. Shukrani. Naomba usinipigie simu tena. Sio unajua mimi na mume wangu afa ameshafika kutoka kazini. Kwa hiyo tutaongea baadaye. Sawa sawa. Naomba usije kurudia tena kunipigia sasa hivi. Okay. Nani? Yes, mami. Mbona umepoa sana? Ningejua. Ningejua ninalia nikisema. Ningejua. Lai leo. Kulikoni. Kisha kutwa zamu yangu ya kupokea pesa. Acha. Kulikoni. Afu. Mshahara kashukute. Alikuwa nimekuandalia pa cheki uende benki kidogo kwa mshahara basi ukipokea utakata huko tutaona. Nda kupendeaga tu hapo mpenzi wangu. Mimi nakujali sana kwa sababu wazazi wako walinikabidhi mimi. Wanawake wengi wanaocheza vikoba. Hauwezi ukaona marejesho yake ya vikoba hata siku moja lakini mwanamke bora unazungumza kwamba unapokea kesho kutu. Very good. Nakupenda mimi wangu na ndio maana nakuhusisha kuhusu swala hilo. Nitamwambia nani nisipokuambia wewe. Congratulations my wife. Eh, hey, Tindo. Vipi bwana? Naomba basi uje jioni maana sasa hivi na safari kidogo. Eh, natoka sasa hivi jioni nitakuwepo. Eh, ni mida saa 12. Ndio. Ah, poa. Eh, utanikuta. Hamna shida. Mimi nafungua moyo wako basi nikabidhi moyo wangu. Wewe hata kwa sekunde wewe ni mabaya yangu na mazuri yangu yako wapi niga? Ni sawa, lakini huoni kama mimi ni mdogo sana kwako? Sitoshani kama baba yangu na kuheshimu eti. Umri ni namba miga, eh? Yaani mtu anapotangaza upendo kutoka ndani ya nafsi yake, unajua kweli kapenda miga. Unajua mambo ngapi mimi na wewe kule kwa ajili yako miga? Natoka kule mvua imenyesha na wengine nakufuata na kuja mpaka huko. Jua linanipiga kwa ajili yako miga. Yaani nafurahisha sana juu. Ujana wako ukatumia na watu wengine, uzi wako ujiatumia na Milga. Nikwambie Milga, sawa? Yaani ningekuwa nachukiza, sidhani kama ningekuwa nimekaa na wewe hapa. Lazima nifurahishe ndio watu wamekubali na kunitikia kwamba umekuja kunitikia. Kwa hiyo naomba ufungue nafsi yako Milga. Nikubalie Milga, roho yangu itulie angalau, sawa? Lakini sinajua kuna mawili. Yaani unaitika wito sawa, ila kuna kukataliwa na kukubaliwa. Vipi kama nikikataliwa? Milga, sikia nikwambie kitu, mtu mzima dawa, eh? Yaani ukinipata mimi nitakufanyia jambo lolote utakalohitaji ndani ya nafsi yako Miga. Naomba unielewe Miga. Nikubalie ombi langu Miga. Juma sikia sana kwangu.
naomba unipe muda wa kufikiria zaidi, maana sio kitu rahisi kama unavyofikiri. Milga, tunazaliwa siku moja na kufa siku moja Milga. Eh? Niondoe wasiwasi, nikubalie Milga, angalau nitoke hapa, roho yangu ina amani juu yako Milga. Tafadhali kwa mwelewa, kwa sababu huwezi kupanda mboga kwa siku moja na kutegemea kula siku hiyo hiyo. Nitakupa jibu lako. Sasa maswaliano. Yana maana gani sasa? Kwa mvumilivu. Lakini na imani majibu yako hawezi kuniangusha Milga. Hata wanafunzi hapo hivyo hivyo. Wakifanya mitihani, majibu wanategemea ni mazuri, sio mabaya, ila inatokea tu. Nimekuelewa, naweza kuja. Hata mimi nichanganya kidogo anepo tu nyumbani hapo nitulie. Mfanyizi nakumbuka alisaini vile cheki, ila nahisi tu labda wamechelewesha kule kwa mwasibu. Basi embo kidogo, nasubiri subiri kidogo. Ndiyo, tusaidie nini? Namtafuta mtoto wa mkubwa, nilielekezwa kwamba nakaa mtaa huu na mazingira ya nyumba nilielekezwa ilikuwa ni nyumba kama hii. Jina naitwa nani? Kwa jina moja anatambulika kwa jina la Afsati. Nafikiri si utakuwa unamfahamu kidogo. Kwa hapa hamna jina hilo, sawa? Hapa naishi mwenyewe na mke wangu. Samani. Kwa hiyo ngoja nijaribu kuangalia huenda anakaa mtaa wa pili. Okay, bila samani. Nikutakie siku njema sana. Okay, amen. Milga, vipi? Unatoka wapi saizi? Nimetoka matembezi daana, kwani vipi? Na hiyo simu umetoa wapi? Dada, yani simu huyaacha tu. Naweza ungesema ni bonge la surprise special for me. Sasa hapo njiani nilipokuwa napita, sinajua tena ile mizunguko ya huku na kule, bodaboda akapita pale. Baada ya kupita akaangusha hii simu, nikaokota kama zali vile. Mtoni. Hisi mbona kama mpya? Wewe utajuaje? Sometimes katoka kununua kwa madukani kaangusha hapo njiani, mimi nimeokota. Kwanza naumonea hadi imani. Hapa atakuwa alialia zake tu. Afu naanza kuniambia eti mpya. Yeye kama katoka dukani kwa utajuaje kaangusha kwa bahati mbaya tu. Sielewi. Simu mpya kama hii mtu anaangushaje? Aidana mia yote niliyajua tu. Yaani wewe hata uniamini, hujai kuniamini dada. Are you serious? Yaani mimi naelewa maisha yenyewe, hata mimi naelewa kila kitu. Lakini Milga mdogo wangu, nikwambie haya ni maisha tu. Usiharakie maisha, waswahili wanasema. Hii simu kama umepewa na mwanaume huko, naomba tu umrudishie. Yeah.
nimefungwa mboni, giza limetanda. Na papasa mbele sioni, nimefika kikomo kwa fikira zangu. Nikayafanya yangu maamuzi. Wahenga walisema majuto ni mjukuu. Nalia sina wa kumlaumu. Ninalia nikisema ningejua. Ningejua nimebaki nikisema ningejua. Thank you.